Wakazi wa Murang'a mjini wamepanda miti ya matunda wakisema itasaidia mazingira, kuwapa vivuli na pia kuinua viwango vya afya kwa kula matunda. Matimora ana taarifa hii kutoka Murang'a. Kama mnavyojua, siku ya leo Rais William Ruto aliamua kuwa kupea watu siku ya kupumzika ili waweze kupanda miti ili kuweza kupigana na tabia nchi. Na bila tu kuchukua muda mwingi, nataka kuzungumza na viongozi walio hapa na wananchi nieleze hasa wanahisi vipi ambapo siku hii Rais William Ruto apende miti na miti hii itasaidia kaunti ya Murang'a kwa njia gani. Bila kuchukua muda mwingi, acha nizungumze na mheshimiwa ambaye anaongoza kikundi hiki. Mheshimiwa, leo umeamua kupanda miti. Miti hii ni aina gani na unaona itasaidia Murang'a kwa njia gani? Kwa jina langu naitwa Gladys Wamboi. Mimi ni nominated MCA katika kaunti ya Murang'a. Na pia mimi ni kiongozi wa foundation ambayo inaitwa Bright Future Foundation. Tuko na furaha sana. Tumekuja hapa Murang'a Town. Tumekuja kufanya Murang'a Town ikuwe a forest town with fruit trees. Ambazo tumesema itapatia hii town sura mpya ya kuwa tuko na miti mingi. Itakuwa inatupa matunda na pia itakuwa inatupatia kivuli na pia hewa safi. Tutaweza kupanda miti tukishikiliana kila moja nchi mzima na tutaweza kufika kile kiwango cha 15 billion trees tukiwa pamoja. Asante. Leo tuzungumze na kiongozi wa vijana. Ungetaka kuambia vijana nini kuhusu siku ya kupanda miti na si leo tu hata siku za usoni? Kweli kabisa. Kwa majina mimi naitwa Mongela Roda, wananitambua kama Boss Baby wa mental health, lakini pia leo nimeungana na kikundi cha Bright Future Foundation ili tupande miti. Ni wito wangu mkuu kwa vijana, tuungane pamoja, tushirikiane kwa mambo ambayo yanabadilisha nchi yetu. Naona tuko na mrembo hapa aliyevalia taji ya Little Miss Africa Kenya mwaka wa 2024. Tatu kuniambie kwa majina yako na ungetaka kuambia watu nini watu wa rika yako, watoto wadogo kama wewe. My name is Dasha Njeri. I'm 10 years old. I'm from Gunkote Jakadam. I would support the idea of the president to plant 15 billion trees so that we may get a lot of oxygen. And I will encourage more girls and women, or boys and men, to take up leadership roles through planting trees or doing anything that helps the oxygen. Naam, thank you so much. Shukran sana. Kama ulivyosikia hapa, tumeweza kuongea na viongozi vijana na pia msichana ile hapa ambaye anaongoza rika hili la watoto wadogo. Anasema kuwa jambo ni moja katika nchi hii. Rais Ruto ameanza kwa mwongozo mwema akisema kuwa miti ya miche bilioni 15 lazima ipandwe. Kutoka kaunti ya Murang'a na kudisha studio. Asante sana Martin.